غسل السرار والساق لهم خير مامون الحبيب الذي من عشقتي سرت مجنون حب طيبة ومنهم وسط طيبة يحلون وعشق القعلي سادتي فيها يسيرون لا تلوم إلا من حب النبي لا تلومون والفصل على المختار من سبح النون. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله يا لبوتي من بامية بابا كبشيري أكنند منواري مدينة موي وويما كاكتي مويزيكا إلا أجا يعني بوتي ميواني نيزيتي سي أقيني هنين ونزواني كوانيزي زاقوان داميا بيبوني مريم ناسيا كمشيكا أتونغو كذا واتوما ومونغو زيكا فونغو كان بينغو إيكا نارا نورنجيما صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله على محمد مرحبا يا نون عيني مرحبا مرحبا في مرحبا يا هلال هل في وادي قباء أظهر الدين والنبى مرحبا
الصبا يا حبيبي مرحبا يرى هذا الجمال يا
يرى هذا الجمال ولا يقوم أبين كافراك قبت مدي يكون مدي قوي وفي عبشنا هذا ما سوى نموسي سوكاري سيوسالي ولا هو ديوني زوادي بتوكا قمولا Ampe kwa taayani kwa ulimi ate mke Ninona yonafusini umu wazae pweke Japukua kwa ndotoni na milingie nitoke Japukua kwa ndotoni na milingie nitoke Na majirani nani anisalimi wana Alomsifu kwa sifa kwa zani manani Umsifu usipafa mwatuti ya lawamani Alomsifu kwa sifa kwa zani manani Umsifu usipafa mwatuti ya lawamani Mwatu itama kurafa na mula mwamuita nani Tukimswalia na tulipa manani Kumitwa lipo kwa mia na mwenyewe rahamani Tumwa tukimswalia na tulipa manani Kumitwa lipo kwa mia Na mwenyewe rahamani Tukitokumsalia Hatha tulipani nani Tukitokumsalia Hatha tulipani nani Kuna majina ni nani Alisalimi mwana Akawambia yani Mwana mpenda sana Kuna majina ni nani ربي فجعل مجتمعنا غاية حسن الختام واعطنا ما قسالنا من عطاياك الجسام واكرم الأرواح منا بلقى خير الأنام وابلغ المختار عنا من صلاة وسلام ربي فاغفر لي ذنوبي بركة الهدي محمد الحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطاهرين وأصحابه الطيبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يقول سبحانه وتعالى في محكم كتابه
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. معاشر الحاضرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأمري يا من موليدي tumeambiwa tuinuke tueleze kidogo. Na leo kwa bahati nzuri, kwa mara ya kwanza tumempata ndugu yetu, mwalimu wetu Sheikh Hassan, ambao hasikii vizuri, na tulimwalika jana usiku, lakini kwa sababu sifa za mtume hazina mikao wala hazina kulaumiana, mbona hukuniambia mbele? Tulipomwambia amejikusuru na amefika hapa, na tutaeleza kidogo kisha yeye ataangalia, sababu wakati wetu ni mpaka saa saba inshallah. Mwenyezi Mungu akitupa uhai. Mwenyezi Mungu aliwaambia waumini kwamba mkitaka kunielewa mimi, kunifuata mimi, kunifahamu mimi, ni lazima mumfuate Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa lugha ya kileo sakula ndio concept of Islam. Uwezi kuuelewa Uislamu ukiwa hukumuelewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu hizi ni grading. Wale waliosoma secular, ni taabu sana mwanafunzi wa secondary school kumuelewa PhD holder. Kwa sababu watazungumza on different wavelength. Watazungumza marhala tofauti. Ndio Bwana Mtume Mwenyezi Mungu katika kuleta Uislamu alikuja na hikma kubwa sana. Mmoja katika hikma yake, mwanzo alimuumba mwanamtume kabla haijaileta Qur'an. Na ukaona kwamba mwanamtume sallallahu alaihi wasallam, ni kwamba katika zote tunasoma tunaambia mwanzo aliumbwa nuru yake. Ile ilikuwa ni preparation ya mwanamtume katika kuja kwenye ulimwengu. Kisha kwa miaka 40 mwanamtume sallallahu alaihi wasallam akaketi na wale watu watakao kuwaongoza, na hakufanya makosa katika wale watu wa kuongoza kwa miaka 40. Ndio pale wakati alipomwambia mimi sasa ninapewa utumi, walikuwa hawezi kumwambia wewe ulikuwa ni mwizi, wewe ni jambazi, wewe ni mrongo, wewe ni mzirifu, kwa sababu hawakumuona kwa miaka 40. Watamwambia vipi? Walikuwa wakimwambia basi tufanye dini sisi na wewe, maanake Jumaa wewe, Jumapili sisi. Ndio pale mtumi katika kulia ayuhal kafirun akamwambia lakum dinukum waliya dini, tutakupa mwanamke mzuri sitaki, tutakupa mamlaka sitaki. Kwa sababu mtume alikuwa ni concept ya Uislamu, mafuhumu ya Uislamu ilikuwa ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na baada Bwana Mtume kuwa ni yeye, na Bwana Mtume akaunda watu baada yake yeye, kwa sababu wengi tuloko hapa ambao kwa hapa kuna Mabakri, kuna Mafazii, kuna Malbeti, kuna Marudeni, kuna alhamdulillah, kuna Matamimi, kuna Malbauri, sote tumeunganishwa na mtu mmoja almarhumu ambaye yuko kaburini. Ndio aliyetufanya leo kuja hapa, wengine miaka 15, wengine miaka 40 waliotangulia. Alikuwa ni concept, najaribu kumzungumza mwenye nyumba hii kwamba alikuwa ndio concept na umoja huu tulionao hapa. Si coincidence, si sadfa. Si kwamba leo kuna radi fulani watu wendao, umeundwa na watu waje wenyewe kwa kukumbushana na kukumbuka wenyewe, kwa sababu yeye alikuwa ni muhibina Rasulullah. Na akaliweka jambo hili leo, tulosoma pamoja second school Lamu, tulopeka magari pamoja, tulofanya mambo pamoja, kukutana hapa. Na wengine tulikuwa hatuioni kama ndugu, lakini huyu mama ametufanya kuwa ndugu. Wewe mbanyani? Mwenyezi Mungu asema mfano bora wenu nyinyi ni nani? Ni Mtume Muhammad. Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasan liman kana wal yawmul akhir wa dhakarallaha kathiran. Ametuletea Mtume Muhammad kama role modeling. Na Mtume Muhammad akiondoka Uislamu ndio umekwisha. Wako role modeling ahli bait. Tutaipata wapi? Mimi naipata kwa mamangu, kwa khalati yangu, kwa shangazi yangu. Wao watazipata kwa sisi? Sisi wenyewe tumeanza kuwa ni makakwa, watazipata wapi? Lengo langu la kuzungumza, lakini kwa ile furaha ya na ile bishara tuloipata kwenye hichi kikao, na ile mahaba ambayo twatiana tumekutana na watu, ni zitu zatakaziendelezwe. Bebe litakiwa limekuwa mama akituambia, ukiwa wewe ni Wahabi,
ukiwa wewe ni mwingine. Mimi wakati wa kumsifu mtume kidini pamoja mlifanye ulifanye kwangu mimi ile mthubutu sawa, kisha mkitoka kila mtu aende kwenye lile lake ambalo yeye aliona ni sawa zaidi. Lakini kwa haya Ali akasema mfano mmoja mzuri, akasema kwamba kuna msemo usemo wa Kiingereza kwamba kila kufaulu kwa mwanamume nyuma kuna mwanamke. Akasema lakini si wote, kwa sababu kuna wanazuoni wengine hawakuoa lakini walifaulu. Ni kweli. Kisa mimi nataka kuongeza pale alipokoma yeye, na ndio faida ya kuwa mwanafunzi mzuri. Ni kwamba hata wale ambao hawakuoa walikuwa na mamama, wale mamama ndio walofanya wafaulu. Kuna maulama kadhaa wa kadhaa tunaowajua wamesomeshwa na mamama zao. Mama zao ndio kwani kusomeshwa ni nini? Si kwani mpaka awe akufungua na huna sarfa? Nenda kasome kwa huyu, weka hizbi, weka hili, weka ndio kusomeshwa kule. Wengi ambao tunawajua, mimi nimempokea Muhammad Sharif Said ustadhi akisema yeye amesomeshwa na mamake zaidi, Sayyida Fatima ni Sayyida Ahmad Badawi, sema mimi ninasomeshwa na mamangu. Kwa hivyo ni kweli wanawake ni dauri kubwa sana, na ndio utaona katika dauri kubwa ya Uislamu katika kufaulu walikuwa ni watu watatu, ni Abi Talib, ammi yake bwana mtume sallallahu alaihi katika kumkinga, na Khadija al-Kubra ndio aloweza kutoa vitu vyote kuhakikisha. Kwa hivyo mmoja katika success ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa Bibi Khadija, na ndio mtume akampaka ubora wa wanawake wanne akamtia mahali pale, kwa sababu ya ile ya dauri aloweza kuiteza ya kuhakikisha kwamba Uislamu umetufikia. Nafikiri kwa haya mengi ama machache, Mwenyezi Mungu atawakundulia kabri wale waliotuwekea mambo haya. Nimejaribu kupata tarehe lakini nafikiri Abdul Manani anaweza kutuambia zaidi, lakini sisi tukikumbuka maulidi haya tuyajua. Mimi hapa nilipo miaka 50 jamaa, na mara nyingi ami unitachuachua mpaka hiyo. Mimi nishakuwa mtu mzima sasa. Unafahamu? Nipa jina lingine kubwa zaidi. Nijue kama dovu namna hiyo, nikutenekwa chuachua tu kama mtu kijana mpaka hiyo. Unafahamu? Sasa ikiwa mimi nayakumbuka yatakuwa maulidi haya miaka mingapi? Kwa hivyo itakuwa ni 50, na pengine tangu mwenyewe aende kuyasoma. Kwa hivyo ni maulidi ambayo yana tarehe, na Mwenyezi Mungu atatilia taufik. Fikina sasa fadhilatu Sheikh atapale ambapo wamepungua ataweza kurekebisha, na kama ninasema makosa hataki kunitoa makosa mbele hapa, ataniambia nitakwenda TSS, ataniambia kwamba ulifanya makosa hayo, unaambie ili watu wajue na mimi najua. Falyatafadhal mashkura bi salati ala Muhammad wa ali Muhammad. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ndugu zangu Waislam, kwa hakika hapa niliposimama sistahiki kusimama, si hapa na hata pengine pia hatustahiki kusimama, hasa ukilinganisha kwamba aliyeanza kuzungumza ni sayyid wetu Sayyid Hassan al-Baiti, na baada ya maneno yake hakustahiki maneno mengine, lakini kwa sababu amri imetoka kwa sayyid wetu mwanachuoni wetu al-allama as-sayyid Saleh Ba Hassan, na ikatiliwa pondo na walimu zangu, mudiri wetu wa madrasa Ustadh Mahmud, Ustadh Muhammad, pamoja na rais Sheikh Mahmud, basi imekuwa haina budi ngaa dakika mbili tatu iwe tumeitwi ile amri, tusiwe tumeikataa amri ambayo ni ishara kutoka kwa mabwana wakubwa kama hao. Ndugu zangu Waislamu, imethubutu kupitia sira ya mtume sallallahu alayhi wasallam iliyo sahihi, pamoja na ahadithi mbalimbali, pamoja na matukio ya wanazuoni mbalimbali, kwamba mahali popote
anapoingia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam au mahala popote anapotajwa na kuswaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mahali pale huenea baraka ya mwaka mzima. Na maana ya kuenea baraka kama wanavyoarifisha wanazuoni ni kwamba mambo ya mahala pale huwa times 2 yake. Yaani katika mahali pale alipotajwa Mtume, kama ni mahali palikuwa hapana mvua huingia baraka pakapatikana mvua. Kama ni mahala ilikuwa ni mahala ambapo hapawezi kuleta matunda na mazao pataleta, kipatikanacho ni kichache kitakuwa kingi ama kitabariki kwa sababu ya mahala pale kutajwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na mambo haya ndio ambayo yalithubutu kwa mama yetu Halima Tusaadia, mama aliyemnyonyesha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, pamoja na kuthubutu kwa wanazuoni mbalimbali. Ukisoma katika sira utayapata kwa urefu kuanzia Halima Tusaadia, yale mambo aliyoyahadithia mwenyewe ameyaona kwa baraka za kuwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini ndugu zangu, tukifupisha, imepokewa kwamba siku moja al-Imamu Shafi'i alipolala alimuota Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alipomuota Mtume katika usingizi, Mtume akamuelezea al-Imamu Shafi'i ya kwamba peleka ujumbe kwa rafiki yako ambaye ni al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, peleka ujumbe kwake kwamba atapatwa na mitihani, atapatwa na matatizo, lakini awe na subra, awe mvumilivu. Al-Imamu Shafi'i akaandika barua akampa bwana akiitwa Ar-Rabi' ibn Sulaiman, akampa peleka barua hii kwa Imam Ahmad bin Hanbal. Yule bwana mbio akakimbia nayo kwa al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Al-Imam Ahmad baada ya kuisoma ile barua inayotoka kwa al-Imamu Shafi'i aliyewakilishwa kuituma na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, alishindwa kujizuia, akaangua kilio, ikawa yualia kilio cha furaha kwamba mimi anayeniamrisha nisubiri katika mitihani itakayonipata ni kiongozi wangu, bwana wangu, mtume wangu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa ile furaha al-Imamu Ahmad akaivua kanzu yake akampatia yule mtumishi aliyokuja na ile barua. Yule mtumishi aliporudi, al-Imamu Shafi'i akamuuliza, ni vipi huko? Akamjibu al-Imam Ahmad, yule bwana Rabi'i akamjibu Imam Shafi'i kwamba nimekwenda kadha kadha na amenitunukia hii kanzu kama zawadi. Imam Shafi akamwambia yule Ar-Rabi' lasna nufajjiuk, staki ni kushtue wala staki ni kupe wasiwasi, walakin bullahu ila alma, chukua hiyo kanzu nenda kaitie kwenye maji pale ndani. Baada ya kuitia kwenye maji amwambia wadfa ilayya almaa liatabaraka bihi, nataka hayo maji ambayo kumeingia kanzu ya al-Imamu Ahmad ibn Hanbal uniletee mimi yanwe, nataka kutabaruku na kanzu ya al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Na kisa ni sahihi, kimethubutu. Na haya yote ni kuonesha kwamba ikiwa kandu ya Imam Ahmad yaweza kutabarukiwa, basi kutabaruku na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ndio mimbabi aula, ndio mahala pake na ndio sehemu yake zaidi. Na dalili mbalimbali ziko, kanzu ya Nabii Yusuf ilivompoza babake Nabii Yakubu, tabuti ilivokuwa ikiwapa ushindi Bani Israila, na dalili mbalimbali kwamba naam, baraka iko na ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ndio
baraka kubwa zaidi na yenye kuenea zaidi. Ndugu zangu Waislamu, hatukusimama hapa ila kutekeleza amri, lakini tukitaraji kwamba nyumba hii imeingia baraka, nyumba hii imeenea nuru ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, na nyumba hii itaenea mapenzi, itaenea amani, itaenea furaha, kwa sababu ya kikao hichi cha kifupi cha kumsifu na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Basi paka hapa nilipofika nitakoma, ikiwa niliyoyazungumza nimekosa na makosa yako, basi wanazuoni wetu wako, na ikiwa ni mazuri, basi inshallah atatuombea Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa al'afwa minkum. Maasha Allah hadirin, kabla tuwasoma dua, kuna kitu ni dharura kifahamike, haswa kwa wanafunzi wetu, na ikiwa wamewahi kukifahamu, bila shaka wamekifahamu, lakini pia iwe wamekipata na upande mwingine pia, kwa sababu siku hizi mawimbi yamekuwa ni mengi ya kutia madoa mambo kama haya. Katika neno hayo ni kwamba basi nyinyi hamumkumbuki Mtume ila mfungo sita tu. Mtume hukumbukwa na Muislamu wakati wowote, kwa sababu mfungo sita ndio mwezi alozaliwa Mtume. Ni kama Waislamu kwamba katika mwezi wa Ramadhani huisoma sana Qur'ani, haina maana kwamba Qur'ani haisomwi katika mwezi mwingine, lakini katika ule mwezi alozaliwa, kwa mwezi iliyoteremka Qur'ani, Qur'ani husomwa zaidi, na ndio maana katika mwezi alozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wakawa hushughulika zaidi, na ndio Qur'ani karambia, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Sasa ikiwa Qur'ani karambia wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, we Muhammad uko kwao, si maana kwamba uko mfungo sita tu, uko kila siku. Na ikiwa yaonekana kwamba Mtume baada ya kufa ndio hafai tena, basi na Qur'ani pia itakuwa haifai, kwa sababu Qur'ani imeambia wa anta fihim, uko katika nyoyo zao. Na kufa kwa Mtume na kuwa hai Mtume hakuna tofauti, tofauti ni kwamba uko katika hayati barzakhia, na hayo kwa ushahidi wa aya wa anta fihim, Mtume uko katika nyoyo zao. Na mwenyewe Mtume akazidi kuyabanua haya, akatuambia hayati khairu lakum wa mamati khairu lakum, nikifa ni bora na nikiwa hai ni bora. Akazidi kuipanua hadithi akanena, tuhudathuna fayuhudathu lakum, mutafanya mambo na mimi niko kutoka uamuzi mbinguni, na ikiwa nimekufa tuuradhu alayya amalukum, amali zenu huoneshwa. Mtume rombe aoneshwa amali zetu, wala hatuna shaka hilo. Wanafundi mweyuwe hayo, tuuradhu alayya amalukum fa in wajadtuha khairan, ikiwa nimejiona na khairi hamidullah, muhimidi Mwenyezi Mungu, shukuru. Wa in wajadtu ghaira dhalik, nikiona ni sambuli nyingine, istaghfartu lakum, wa nikiombea istighfari. Ndipo pale zikatangamana istighfari ya Mtume na yetu, ndio ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Sisi tuta istighfari na Mtume atusaidia katika kuleta istighfari. Sababu haya nimependa kueleza ili kuzidi kutimiza faida kwa wanafunzi wetu, siko tulohudhuria tu ayua zaidi hayo, wala hatuna mushkili, lakini kwa wanafunzi wetu ni dharura yale mawimbi yakia, tuyue namna ya kuyakinga. Mwenyezi Mungu atuwafikie. Na harufu imekuwa hutupiga piga sasa, imekuwa hada kuna neki tena. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad.
اللهم يا باسط اليدين بالعطية يا من إذا رفعت عليه يكبه العبد كفى يا من تنزه في ذاته وصفاته الأحدية عن أن يكون له فيها نظائر وأشفى يا من تفرد بالبقاء والقدم والأزلية يا من لا يرجى غيره ولا يعول على سواه يا من استند الأنام إلى قدرته الخيومية وأرشد بفضله من استرشده واستهدى نسألك اللهم بأنوارك القدسية التي أزاحت من ظلمات الشك دجى ونتوسل إليك بشرف الذات المحمدية ومن هو آخر الأنبياء بصورته وأولهم بمعنى وبآله كواكب أمن البرية وسفينة السلامة والنجاة وبأصحابه أولي الهدى والأفضلية الذين بذلوا نفوسهم لله يبتغون فضلا من الله وبحملة شريعته أولي المناقب والخصوصية الذين استبشروا بنعمة وفضل من الله أنتم وفقنا في الأقوال والأعمال لإخلاص النية وتنجح لكل من الحاضرين والغائبين مطلبه ومنا وتخلصنا من أسر الشهوات والأدواء القلبية وتحقق لنا من الآمال ما بك ظننا وتكفينا شر كل مدلهمة وبلية ولا تجعلنا ممن أهواه هوى وتدني لنا من حسن اليقين قطوفا دانية جنية وتمحو عنا كل ذنب جنينا وتستر لكل منا عيبه وعجزه وعصره وتسهنا من صالح الأعمال ما عز ذرا وتعم جمعنا هذا من خزائن منحك السنية برحمة ومغفرة وتديم عمن سواك غنى اللهم إنك جعلت لكل سائل مقاما ومزيا ولكل راج ما أمله فيك ورجا وقد سألناك راجين مواهبك اللدنية فحقق لنا ما منك رجونا اللهم آمن الروعات وأصلح الرعاة والرعية وأعظم الأجر لمن جعل هذا الخير في هذا اليوم وأجل ثم اجعل هذه البلدة وسائر بلاد الإسلام آمنة رخية واسقنا غيثا يعم سياب سيبه السبسب وربا واغفر لنا ولوالدينا ولناسج هذه البرود المحبرة المولدية سيدنا جعفر من إلى البرزنجي نسبته ومنتمى وحقق له الفوز بقربك والرجاء والأمنين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي